أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا حمد لمن رأي سنبع حرب سكويا فمرار رزقنا درسي يليكي أنا na fadila ya baadhi ya zee ya zimbada au adabu za lekiana na zimbada za tulikombade rizifanyao lewati sijali harva ya adabu ya hili salam salam lini zina mengoni wa madina ya Allah subhanahu wa ta'ala aya hensi au aya shusha harva shibana shansi ani assalam ya mengoni vadzina mengoni wa madzina mengo shenda na shenda ya Allah subhanahu wa ta'ala bas Allah subhanahu wa ta'ala ajandiel salamullo like mbayo de maeza au de huwezi au de huntosa ya mtu islamu baina ya mwanya islamu del salam mtume sallallahu alayhi wa sallam anyesa harbu hadithi ilumbayo irengwa na Abu Huraira radhiallahu anhu mba لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ولا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم هذا حديث يقول لنا إمام مسلم ومن قول ما ستنغز تجانيا ومن قول ما ستنغز جانيا ومن أدام أنجي أربعين في الله سبحانه وتعالى لمتوكا ممتوكا إيمان يكملها mtukomba dalu na imani ya kamili haula rongolomba huo mtu islamu ndi mtu muumini wa kweli ama mtukomba imani yake kamili hapo Yesu wesi mtu islamu basi mtume sallallahu alayhi wasallam anisahar wa hadithi rasumawani amba la tadkhulu aljannata hatta tu'min bakamnu ngiampevun atampaka mke ma muuminin bi maana ma muuminin mwakamili ha imani ya kweli wala tu'minu hatta tahabu wala kamna hukam kima mu'minun wakul atampaka mwa mwanzane mvenzana ani mtahana bado mtume sallallahu alaihi wasallam arba hadithi ajara ngwa ayi sarad awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum halit simambien halit simdulishe ntongo au halit simambien ntongo na msemesani ntongo bakati tsiko mentongo muifanya ito jandia mvenzana katu mtume sallallahu alaihi wasallam anisa musal baadhi ba afshu salama bainakum na mremana salam na mtabadil salamu bainai bimana na mweziana na mto sana hauri mana salam ili namna mtume sallallahu alaihi wasallam asomesani harfa dini zote pia bas kula dini babo vantosa au maeza ilo mbawawo uweziana baina yao sha harwa maeza atu harwa maeza atu ya shuslamu wakambari ani remana lisalamu assalamu alaikum yuli maeza atu wasi maeslamu bas mtume sallallahu alayhi wa sallam anyesarwa zithimba wakati Allah subhanahu wa ta'ala amumba Adam alayhi sallam bas Allah subhanahu wa ta'ala mambia Adam mbaenda yenda wendwe amwambia Adam alayhi salam baenda ndo wasali mwende ndo are misalamu wa malaika zile zake nsi hule wakati Allah subhanahu wa ta'ala amumba Adam alayhi salam asema mbi Adam baenda ndo are ndo ndoaye zende ndo watose ndo are misalamu malaika zile ndo bale zake nsi hule baanda bavo uishie uvulishie tokolo mbado watso huyeziwo wawe Adam mana maezi ya yotso huyeziwo ile maeza ya wawe na maeza ya wana waho wakati wa Adam alayhi salam wakati enda harfa zimalaika zile andare me salamu zimalaika aremel salamu zimalaika zile basi zimalaika zile zimambia Adam ba assalamu alayka wa rahmatullah ali zimalaika zangeza sena nara wakati lumba Adam alayhi salam arungu assalamu alaykum waluangi zimalaika zangeza sena assalamu alayka wa rahmatullah abo ili salamu lina daraja mtaro daraja handa ndo kama urungu assalamu alaikum mtasojibu asojibu wa alaikum salamu nasrumia wa ul antf asijibu wa alaikum assalam
ifaida handa al-salamu wa hurema al-salamu wa hurema al-salamu manavan hurema al-salamu yu sunna shahu jibu yu farudhi manafarudhi na ikawu ishial jali salamu le kwa jibu babu unadhambi bas wakati zuwe mojore mal-salamu wa mbila assalamu alaikum usijibu alaikum assalamu wa alaikum usalamu usijibu usidi usitia wa ubabu yu rungula wa ulaantfu harwa iluha ya sharabu anrosome isharabu ujua mba mana yawa anu anrosome iluha sharabu asijua fete imana ya harfu antfu assalamu alaikum jabu ya mojibu usijibu wa alaikum usalamu au alaykum assalam wa rahmatullah au alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh yani yo yani mengoni vai vahel faida la kama mfu areme areme liye ali ili salam wajibu utujo mathalan urungu assalamu alaykum ujibu alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh au assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh jali tukiri wangedeli salamu hai namnayo wanazoni ilo mbali wanyesa wala wane hadithi ya mtume sallallahu alayhi sallam sikumigono wa suku mtume wa kenti basi vaja mtu wa mtume sallallahu alayhi sallam vaja amwambi ya mtume assalamu alaykum katu mtume sallallahu alayhi sallam amregeza ule sohaba ule sadi salamu katu ule sohaba ule kenti bimana mtume mtibu alaykum salamu sohaba ule kenti badi wakati sohaba ule kenti mtume aruma baashara ani anshirani mba unathawani kumi mbabu unathabu kumi assalamu alaikum unathabu kumi waja sohaba angiyese na hamtume sallallahu wa sallam wa sallam wa sallam wa assalamu alaikum wa rahmatullah wakatu mtume sallallahu wa sallam amjibu sohaba ule amjibu mtu ule wa alaikum salamu wa rahmatullah baada wabu ule sohaba ule akensi mtume aruma mba anshirun waja angiyese na ashara mba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh katu mtume sallallahu alayhi wa sallam amjibu ule amjibu sohaba ule salamu baanda wapo ule sohaba ule akensi mtume arungwa mba 30 bimana vo njemaza izi njemaza wahanda ule arungwa salamu alaikum wa vo ani anikiwa njema kume wafila arungwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa salamu alaikum kumi wa rahmatullahi sana kumi wapo zahe za 20 wararuwa karuwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh basi mtume aruwamba 30 mba una njema mengo miraru una njema 30 assalamu alaikum 10 wa rahmatullahi 10 wa barakatuh 10 ya wahaina katizo mba wangida salamu na wafo usiheya na jau daraja anizi wawuz daraja jaho zisangetia harubwa ya zamaza mtume Muhammad sallallahu wa sallam basi Omar na Ali ani Omar aka ikhtilafia na pavina na Imam Ali hasababu hindi Omar na mushtaki Imam Ali hamrume bana himhundo Imam Ali nziani we kandri mesalamu mpaka do mdeni mrema ul salam wa maswaba maili makhulafa wa mtume Omar ahimuhunda mparisa Imam Ali nzia niwe kamre mesalamu atampaka ule ima itampaka ule Umar damremo Imam Ali salamu tukole mtambisha Umar ta Umar ana mushtaki Ali usun hamtume sallallahu alayhi wasallam baada ana mushtaki usun hamtume sallallahu alayhi wasallam bas mtume sallallahu alayhi wasallam amtahali yani amkonvoke awa mwiri Ali Imam Ali wakati Imam Ali aje hamtume sallallahu alayhi wasallam Asha mwambia mba Omar aza hushtaki bani ntongo kaani mba wahimuhunda nziani wa impara nziani wa kutendi wa mrema salamu. Bala wabo ule imamu ala mwambia mtume mba zoko elu ntongo ya hambia yo zoko elu. Shaa tihuishia walakin samitu katakul man badaa akahu bisalami bana Allahu lahu. Qasran fil janna ani man badaa akahu bisalam bana Allahu lahu qasran fil janna shatu huishia wawe mtume wa urongwa na mnene mba mtu kwamba ni amre mama nyenye iskadimul salamu Allah subhanahu wa ta'ala wayo mundia mtu odago daho na wayo mundia dago la ufalume mpevo na wa ministaha Allah subhanahu wa ta'ala amundi ile dago lo Umar harfa mpevo bauli mana ndranzi waya hindre mal salamu wa masahaba bakula mtu akomvinze dia mnyo khairi kula mtu yani dina mna yani ile tartibu ile ba au islamu uswaha mtu islamu akenayo tartibu yokamba
wahimwenza anu wahimvenza mwenyewe Islam amali namna uje ujivanze ujanza au nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Isa arbaza thimba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi rawahu Muslim mpaka some nani mzima harufanyo kana waamini wa imani yako mba waislamu tampaka umvenze leye mwenyewe nchongwe kwa bado events ya wahihunde leo harufa sema za tuzini bani kazi si bani wegoneka na kawo tsahawe ndembe mbeli wa uzungwanzia za kwa mambregeze mnyodingoni one na ole mwenyewe Islamu Muhammad wawe ane kama thalan uzna ntongo yiju wa okuvenze kama mwenyewe Islamu la si jovenze kimba do to the wiju ba na kawo uende mahala mba wa mtu fanya uko merci usununua mahala mtini usununua mahala mbahiru mahala okuvenze mnyawangenya jwa mahala vale mnyole na da ndo janda ananu nwanani anununa shao ahundu faida ani zondo kozilombazo uslamu ajawa nanazo muslimu uslamu wakwelu tokuita oyuhunde arwe nafsi yao ndiye tungu ya lazimu nacho umundile utsaina cha umwe umunde na cha umanyaho islam bas wakati somo cha ure mel salam orongwa salamu alaikum una ukume wa rahmatullahi ukume wa barakatuh ukume so wakati somo ure mel salam orongwa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh babo na njima mengo miraru unanada golo madondo waolo kasrun manakasru nyumba ya shufalume mtu wa islamu au ndwa yulio harba impevwe Allah subhanahu wa ta'ala mtu sallallahu alaihi wasallam ayisa harba dhimba assalamu qabla as-su'al faman bada'akum bis-su'al qabla salam fala tujibuhu amba hurmture masalamu qabla kam barasa kwa disantongo wa mosa disantongo au mosa ha ufanye ntongo harba hangu so utombe yum ntongo mtu mbarabuzi salamu kabla kwamba udise ntongo kabla kwamba umie mbahindu ile bado wita hao baada mtume Isa arba hadithi mtume anasema faman badaakum bis-su'ali qabla salami fala tujibu mtu kwamba de andrisa humia kabla kwamba aremel salam basi msimjibu mtu kwa soko yonzi yani hizo miongoni basi tabu za ni za Uislamu haina ntongo mtu afanye mtu marabu zi salamu tule masalamu ivu mtu wa tayinu na kwa usiti santrongo na kwa usita umientrongo usha mtu ule marabu zi salamu mtu ule ivu uja utahayi ntrongo ili mbae ani dewe itawo bas mengonwe zi adabu uza heli salamu mtume sallallahu wa sallamu yasema mengonwe zi adabu yali mtu yukomba di ati ndiyo areme salamu mtumeba liwaye di ati ndi arame salam mtumeba yisamba yusallimu rakibu ala almashi walmashi ala alqaidi walqalilu ala alkathir au waswagiru ala alkabir yu hadithi ya washo na Abu Huraira ilu mba yu hadithi swahihi mba mtumeba ukana mba mengulba adabu za hurame alsalamu yusallimu rakibu ala almashi mtumeba li apashia upashia gari au pashia mpundo au pashia shintu shumu mba yu toko yonti waudi urema usalamu ule indrao amba asenda munti yume ngolbe za adabu za salamu yudi handa wakamba upashia gari waudi yabidi yudi adabu ya usila yaani adabu ya salamu lukamba wawelu mbadewe indrao wapashia gari au mpundo mbendu wapashia waudi yabidi ureme salamu mtu yukamba di aindrao munti walmashi ala alqaid na mtu yuko badi aenda omonti usenda wodu abidure mesalamu mtu yuko badi akenti para mtu wo senda shaba mtu akenti wodu abidu kama ure mesalamu ule kama dia akenti walqalilu ala alkathir na wantu mashte kuole wa ure mesalamu wantu wengi yani zume ngolwe za adabu za uislamu bawo yunzuzurite na mba ule moto ule abidi wae aremesalamu mtu mduhazi unumana shoni ndi abidi aremesalamu uani ufundi ani so mingolwe za adabu shane kaso mathala ni kasa paruhana bawo kaisi zivilia wakamba kaisi zivilia na kama mathala na ushuwa mba mtu ule apashi algari au apashi mpuna kana hure masalamu wa ulumu nti utujomre masalamu ani kaisi ziwa haya au mathala wa wulu badu wakenzi nziani ujua fele mauna virovani chokiri aseleme salamu wa wakenzi utujua mreme li salamu au mathala wanyu wantua lowe ingi
mjua fere mba unwalu mashteku kato remali salamu wa nyumu wa nyumu lungi mtujua mwa remali salamu shayi adabu ndu kamba ilungamani haa amali na mnamtume sallallahu wa sallamu wa nyumu mtu apashi ambahi ndito kuyuntwe da salimu bebana da remali salamu wa ulumbali ayendawo monti ayendawo haimindu na mtu ikomba di ayendawo haimindu wa ida salimu au remali salamu mtu ikomba di akins na wantu mashteku wa salimu wa mtu ikomba ndio ndo wengi na mtu mtiti da salimu mtu muhu anu mtu da salimu mtu iko mbaya waye mtu mduazi yani hizo miongoni waisa adhabu zahe salam baanda bavo miongoni waisa haki za mtu islam mtume sallallahu alaihi wasallam anisa arbaadithi nambarika riso mwana arba izdarsi za vira mtume samba حق المسلم على المسلم خمس بحكيم تو اسلام جل ماني اسلام زانسان ميغول باي تونغو سانوزو رانيا سامبا رد السلام لو كان ماني اسلام ما هو ما سلام ممرك زي السلام مدام ولم بولي اوليشيا اوليكيا السلام بي دوما بي وعليكم السلام مجيب لكا ويشيا لكا كويشيا بو بس او مثلا لكا غانيو وينجي ما وينجي مري ما سلام نتو مزيما نتو مزيما بلا يجيبو يتوشليزيا بيو انتو لومبا ديوا dua lio vale chele ka mtu apio dua daza abo mtu pio lio vale wana dhambi cha mtu mzima ajibu salamu bawe bwe yitoshoelezi apio wantu kwamba de ani wantu kwamba de walio harva mkabalao mtume sallallahu alaihi wasallam yasarba hadithi limbaris mubari shar sira ya mashte kwamba hazi haki za mtu islam jila mtu za mtu islamu raddu salam dio kama mregeze manya salamu ahure mal salamu kwamba umjibu ihaki ya vili wa anyadatul maridhu lukamba hirendishi hamwari ndu amone mingoni vya sakiza mtu islamu. Ihaki ya raru watiba ul janaizi lukamba wende madzihoni ya hifa mwenye islamu wafu wende madzihoni. Ihaki ya nne ijawa a wa ijaba tudawa lukamba ahuwenvite ahuira dahoni ahupara dahoni wende haruba nchongo lukamba di ahupara. Shara yese wani mbapantrongo vantu lukamba wawahi mwenvite mtu mtu kani nakonjoma ule mtu fasiki ule mtu mui. Mtu wa mansu yani mtu kajibu idawa hiyo mtu fasiki mtu gali sha mtu kwamba usijua bali islamu morde wao kai waisi mtu wa matata na mansu usijua ni mtu aenda ihaki ya tano ni kwamba ngule mtu islamu watashimitu laati sule islamu ahisamua mathalan arafanya hete na mnani halini banda arongwa alhamdulillah wasmwambia arhamkallah zume konvesa haki za mtu islamu baraka risomo harvai idarsi ya vira banda wapo urjaruone halvani ijuzu ijuzu mtu kama mtu asalimu yani mtu aezi wantu washe au halvani ijuzu mtu kwamba wewe mtu mduhazi areme salamu watoto wa titi yeye maswali leo mbayayo atalovani yani yo utambisha mtu yani mtume sallallahu alaihi wasallam alimengoni vazi alimengoni vasifa za wewe akojua virana na mtu washe wale wengi aware mesalamu akojua virana na watoto wa titi watafu hao aware mesalamu wale kesika wale na kama mtu mduazi areme moto salamu wale wale asimfunguzie umri wasi mara nyingi watu wori sijua wale mtu mduazi arema mtu sahirema shababi salamu wale ule asimwape ania asimla pizza yani hiyo yani si kweli yani sio si kweli jeli kama kweli mtume sallallahu alaihi wasallam mani gwai kaswa ifanya mtume akovira watoto watavua wareme salamu akovira wanashe awareme salamu jilika mbayo ntongwelo mba uislamu asi harazawika ayijo au jilika mbayo yo uislamu akai ayihinzi mbayo ntongwelo mbovu mtume sallallahu alaihi wasallam ani katwefa mtume sallallahu alaihi wasallam sikumi ngor basuku yo hadithi aro ya bashra na asma binti yazid ambao kana ba mtume sallallahu alaihi wasallam sikumi ngor basuku ashafiri msirini abao ashafiri wantu washe wakamsirini baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam areme salamu wantu washe wali au wantu washe wani wakati hata mwanamume mzima mtume ashareme salamu wantu washe wali ile mbadwa ka msirini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ambao kana Anas radhiyallahu anhu sikumi ngor basuku aparsa wa watoto watavuha wa parsa wana tawatavuha wangazao bala wao ule Anas radhiyallahu anhu awareme salamu pia wanatawali bala wao ule Anas arongamba kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafaluhu mtume akakofaina mnai hallo yani mtume aimo vira watoto watafu hao akware masalam aimo vira mtu ashe akware masalam yani zume ngone baiza adamu za mtume sallallahu alaihi wasallam
Yani Ibrahim salamu na kwa Sulaiman mdu salamu waye mtu mdu hazi au mtu muhoe more mamuto sabe ya more mamtu moto salamu vale qu'est ce que mamtu asani asimba pesa vale vale salamu yuzani zile mengoni basani zile dua jilika mbai kamba ika ika mbalo pizo au mala pizo mtume sallallahu alaihi wasallam ni kacho ifanya shamada melo mbayo simambe anya iti ya yuti mala pizo ali lo tipizo leba na mtume akoifanya akore masalamu watu washe areme salamu na watoto wanata watiti na mtume mengoni basifa zai waya kuveza haraka haraka areme mtu salamu ani mtume waye akoveza haraka haraka areme masoba yahe salamu banda wapo jaruone jaruone bangi antongo bazo tena mengoni batongo zilimbazo uislamu uislamu azharamiza ni lokamba mtu uislamu utendeye au kadimie ureme mtu ureme salamu mtu kafiri au mtu mushrik uislamu ushau haramiza yani haramu kama mtu uislamu uveze yani kimba uandisie mtu kafiri salamu au mtu ilomba waye mtu mushriki salamu au myahudi au mnaswara mtu au mtu mtu kaveze mtu aware masalamu mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa harba yeti anyesa harba dhia boshona Abu Huraira radhiyallahu anhu ba mtume sallallahu alaihi wasallam arongwa hela mlenba la tabda'u al-yahud wala an-nasara bis-salam la tabda'u al-yahuda wala an-nasara bis-salam yu hadithi aboshola na Imam Muslim ba msandrisie bimana musitendeye mare masalamu mayahudi wala musitendeye mare masalamu ya manaswara mtu yuko msimjwa baono mtu mushriki au mtu kafiri mtu kamreme salamu sha wabakisha al-suala aina kaule myahudi au mnaswara au mtu kafiri au mtu mushrik ajawreme salamu wawe wemojibu usijibuje mana wapo lazima ujue na mleka mana kwa wakati ama hasatan harba yansuri atini mana wakati mamtujo upara mzungu au mtu mjua fete mbole mtu kafiri au mtu ulomba usijua fete maunu unu kasi yani weti islamu au reme salamu wapo usijibu salamu yeye muhimu harba ya handa ishara mizo mtu kamba au mtu islamu kamba umreme salamu mtu myahudi au mnaswara au kafiri au mtu mushrik shababu na kama mwambie bonjour mwambie lwa elkes na ndongo bio kama mwambie salamu ndio yabalidziwa yani yo mengoni watongo zile bazu haram naka umwambia lugha ya nginye mori bonjour au ya nginye yani zoka sina ndongo shau kama umre mel salamu ndio islamu yabalidza mtume hawa hayi hadithi mtume nilo mba mtume anyesa bala la tabda'u al-yahuda wala nasara bisalamu suandise wa mayahudi yani msuandise huwa rima salamu ya mayahudi wala msuandise wa rima salamu ya manaswara bimana musitende mwa rima salamu mayahudi na manaswara baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ashaisema na kwati tuma wa mayahudi au manaswara au mtu kafira hu rima salamu harwa hadithi ya yesa harwa hadithi ya bosho na Anas radhiyallahu anhu ambao kalma mtume sallallahu alaihi wasallam alirongwa na mnenba اذا سلم عليكم اهل الكتاب فقولوا وعليكم يادي جابوشنا البخاري ومسلم مبقاتي سوما اهل الكتاب يقول ما يهود اهل الكتاب يقول ما يهودنا منصر وهم من سلام وهم مثلا فرم يهودي او منصر او مت كافر او مت مشرك او رمي سلام السلام عليكم وسمجب عليكم موزيكم سمجب عليكم بس كوسيميزا وعليكم السلام tumyahudi au mnaswara au kafiri au mtu mushrik ahure masalamu ulijabu mjibu usimjibu ka wa alaikum uzie shako simjibu alaikum salamu ile namna mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa ilijabu lo kama ujibu mtu iko mba waye kasi harpa dini nzima ani ina wao ndio kamba umjibu alaikum uzie ina maana wa alaikum wanasoni washawa tafsiri wao mbala onyonajao na yunajao ani ifasiria wa mbala na onyonajao ani mtu ani mtu ofa ni maana wa alaikum au mtu myahudi au mtu mnaswara au mtu kafiri au mtu mushrik ya hurema salamu na wapo hapo mbale yani harwa zamani za tuzini na wapo hapo mbao jua fete hurema salamu ndro hurema parsa mtu mbale ti islamu na hurema salamu ndro wao mujibu simjibu alaikum uzie maana wapo alaikum
ifasira una yunaja o mtsofa ani mauti ito muhundani basi yule damu na mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa salamu na mnako kwamba usijibu mtu ikomba waye waye mtu waye kafiri au mshwa au mushriki au myahudi baada hapo hawaregia mashteku wakati tu kama mathalan ushauri mel salamu uremel salamu harba isuna tena wembe mwenyahu silamu salamu isuna lokwa dogo kama mtu watu nikane mihono yume ngono basuna harfadhi ya mtume saba almusafahatu tazidu fil mawadda mba ufane mihono yuzidisha mahabba alumre mwenyahu silamu umreme salamu baada ya umnika na mhono yume ngolwa tongolo mazizo zidisha mahabba na sarani safa hadithi ya hadithi ya ndara ni sarani randi saba tumaro mba kamno ngia mbe muta mpaka mke mtu ma mu'minun wa kwelu baada wa yesa mba ntongo ito mjandi ya mke ma mu'minun wa kwelu kama mmeani mu mremana salam tuma yesa ya yesa safa hadithi basa ndra ya yesa mba al muswafahatu tazidu fil mawadda ba ufane mihono yuzidisha mahabba umbrebe mwanyo salamu baada bava umnike na mhono harfa hadithi ila matoja jerioni basa nbani mtuma yesa ba ma min muslimaini yaltaqiyani fayataswafahani illa gufira lahuma qabla an yaftariqa mbaka wasime islamu waili waparana bimana ba islamu waili waparisana nziani baada wafare mana lisalamu wafane mihono walo mafane mihono vali wandu kalisha na tampaka wawo hugufirliwa bimana wembamnyo mhono mfana mihono mwaili bali wantu wali mwaili musikufirliwa yo mtume sallallahu alaihi wasallam le anyesa harwai ihadithi haula almuswafaha ne almuswafaha tuhamadi namna mbayu mengono matongo lombazi hiyo huzidisha mahaba na ini sunna ma mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa harwa hadithi yangine tena harfa hadithi yani sikumengono basuku mtume akenzi ma wantu wa Yemen Yaman wajaha mtume wakati wantu wa Yaman wajaha mtume sallallahu alaihi wasallam mtume ambie masabai ba qad ja'akum ahlul Yaman wa hum awwalu man ja'a bil muswafaha ya hadithi ya bashana abu Daud ba yani wantu wa Yemen sikumengono basuku wa mjidi mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mjidi mtume basi mtume sallallahu alaihi wasallam ambie masabai ba wantu wa Yemen wa mjidi yani na wantu wa handa waja na hunika na imihon bimana ontu wa Yemen wadu ontu wa asha na isuifa ya ontu kama ontu parana wanikana imihon mbremi wanyo sile li salamu bala vomni kila mwono yi mengoni basuna mengoni basuna za mtume sallallahu alayhi wa sallam basi mengoni basi tongo zile mba uslamu asistili ya nguvu mtu islamu kama ala umbi mtu wazifanya ni wakama mtu wafanya jitihadi mtu wafanya jitihadi ukamba wahirema li salamu na kakwa shina walirema asha wahirema li salamu ula umbi ulijibu na hulijibu lukamba ujibu wa alaikum shamtu karongwa mu alaikum turongwa wa alaikum wa alaikum salam wale mtu islamu ahurema lisalamu mtu islamu ahurema lisalamu asalamu alaikum usimjibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh au mjibu muhammadi na mnekombadi ahurema lisalamu ambia asalamu alaikum usimjibu naja wa alaikum salam hisa au angeze wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh yu anio ni njema ama utujore mel salamu ujibu urimel samba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na mtu ato ujibu lazima ujibu wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh banda wabo wa mikabala mbabavo mkabale wabo mtu karime salamu wa mikabala ilomba hiyo tinjema ukamba urime salamu mathala nujongi ya msirinu parsa wa mtu wa suwali au mtu wa soma waharwa ni wajiza ankeleza waharwa msomo wajore mesalamu yani hiyo miongoni mwa mikabala ambayo tinjema kama huani ureme salamu yani kwa mikabala mungu kareme salamu au mathala ni ropa na mtu ndio wao wasiteza domino lao wasiteza domino lao bali mikabala ole bali mtu kareme salamu mikabala wao wao mtu kareme salamu bas miongoni mwa mikabala ya kwa mtu kareme salamu mathala ni udani uendeshi ndoni ndio yimi assalamu alaikum yume gwanwe mkabale mtu kareme salamu kusambila mtu ampara mshindo ni mba usimrebe salamu mtu ampara shindo ni mba mtu umizu tishombre mele salamu shaka ina ukiruga mba usena waime mahala shindo ni ushebeleja salamu alaikum yume gwanwe mkabale mtu ani mtu
kare misala mu harumi gani harumi kabala yohavo ani salamu lillahi ma halaka mamro wonto mtu hulirema shawai una wonto limba waji waji wa zankiliza wa waji ko santre na ntongo yani mkare misala khaswatan wakatizu kwamba wasoma maana wale ya wajibu kwamba wani kula mtu ajibu ani kula mtu akauangalie mbo ule wonto yani ambao dedeni ani yani yo mengoni wasitoko kwa mtu islamu waye kazi fa basi mengoni wasitoko yule mbaya ustao mtu islamu kwamba uzifanye mengoni wasitoko yule mbaya zoza muhimu mtu islamu kwamba uzifanye ta islamu usambie mbaya baisha ungia usingia dahoni hawantu wamongia kwa dahoni hawantu harfa aya Allah subhanahu wa ta'ala isahina haina mneni harwa surati nur aya 20 na mfukare Allah subhanahu wa ta'ala isahina mneni ba ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha sadaqa Allah alazim aya ya 20 na mfukare harwa surati nur Allah subhanahu wa ta'ala isahina haina mneni ba la hewanyontu kwamba ni mwamamini Allah subhanahu wa ta'ala la tadkhulu msingie buyutan malagun malagoni mbati malagoni hanyo alimevani mengolwe za tabu za he uslamu mtu mungi ya dagoni hantu ibidi la buzi uchena istidhan sifikiri mayuni darsi ya yali ito kiro jirifa nifumuraru hijau be hawaleza mwashiteku mtu mwesona yarifa Allah subhanahu wa ta'ala ahirongu antrongu mantu wa sifa yababu yu ntungu rendi haharamu kaina ukiri mbo singi ya dagoni hawantu ambatini malago aniti dagon haho atampaka ustahidhin dahon hantu ngia ho lazimu ustahidhin ni vongie siga dahon hantu ibidi ureme mwango kadu ya handa hodi kadu ya handa hodi kadu ya vili hodi kadu ya raru wani waka kadu ya raru kujaishi ya mfu babo mfu kangia na wahingia usu hundra dhambi shale wo iskomori satu upara mtumba mara nyingi au malahome ngiwani wantu kabaya mwani wao kabaya imwango yao banda wabo para utamrumba astahambayru lahon hule astahambayru haya zimeangia hodi tanjia ndani hai hodi taone atawasuri ndani babo yo hodi jeji hodi yo utawirongwe hai uime mlongo shu wirongwe amana ka hodi taungia ndani babo sunda dhambi mana yu haramu Allah subhanahu wa ta'ala daibaliza mba la tadkhulu buyuta na ghaira buyutiku msingi malagoni haani msingi malagoni batili malago yanyo hata mpaka mtai idhi ni mgie wengi mtu da holi mtu mwamemba roha unaki wale wapo kwa mteza shere mtu mesa Allah wa salam waparumigia mtu da honai wala kataha idhi mtu mwamemba roha mwenze utaha idhi roha mdugu ta roha mwenze amwambia hata idhini hivyo yani zo yani zo miongoni mwa adabu za Uislamu sona bali vamala ani vamalaho au vantu au kana sekreza au mtu ngozomba soka voka pete masono hana naona mtu chana kwa ujivu suda holi au tukiri ndoone mtu ngozao na ile aimbu yao au ile sekreza da holi au tukiri ndoone ni ndoone mtu ngiao ile babo ushawatia ntini ushawatia vantu ngo ani harbo zero demana uslamu ta mungi dahon hantu utaha idhini bas banda vo itahatina idhini mtu mtuma Allah subhanahu wa ta'ala ngomba na ikau taha idhini mtuma yisar fa hadithin ba al istidhanu thalatha huta idhini yu kadontaru usirema mlongo hodi uishie na kambilo nje njia hodi kadu ya viri uishie na kau ishia ungie njia hodi kadu ya raru kusangeza kadu ya nne ose ndazahu tumaromba alistidhanu thalatha wa illa farjo utaha idhi ni ungedaho na antu kadontaru timbala ho ya serikali ndo mba wantu tiani babo kesa mbana kwa mtu asenda usenda la pitali au senda umtini usenda yude mala ho ya antu wakwa ndo mba antu wa inshiu mana ba mahala mba wo ho wa kuna ushoka mba utaha idhi bas baada wa kuna kaujo ufula idhi ni ungia wengine ndo ho mengolwe adabu lokamba ukenti de mahala utohenti wao Shau skensi ni mahala wanza ukenti uskanti bano sabira hakaribu kenti bano uskenti de bano mana wenyo da hon do juao mahala vema da hon hao banda wapo banda wa hingia tena usire masalamu Allah subhanahu wa ta'ala yisamba wa tusallimu ala ahliha wa rimsalamu yo da hon bale wa mtu islamu waika juka mtu angeda hon hantu
atampaka atahe idhini. Waivola idhini vongi. Na kwa paramba unyoka ova idhini, bau kusinazimu, kusinazimu kwa mbongi. Na nakati siku mba unyoka ova idhini ungia, usirema salamu nyo dahoni. Yanizo mengoni, bwezi adhabu za usilamu. Kama haina mahala ungiao, mture marabuzi, utahe idhini, uremena, yani, baanda wepara idhini vongi, uremena na salamu. Shanga vongi mahala mba waho, mahalelomba wavo mahalelomba wanadamu enshi haku yani mtu kataha idhini wavozo wawo ya ili mabiro mengi ya serikali ya ili mabiro ya serikali shata mabiro ya serikali mengi ya mabiro ya shefu ya mtu watoko ni mtu remarabuzi mwangwa wavo ni salamu ilo mengono majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ashu sharba shifana shanti na mtu islamu kamba ustoka mauruni urumie haurema salamu na haurema salamu yu ni suna sha ujibu yu faruthi matamelomba uishia ukia ili salamu la mwanya haure malo babu ya wajibu kamba uyuani ujibu salamu na hujibu lio kamba urongoe urumie wa ulaantfiyo mbe ne lio kamba urongoe wa alaikum salamu wajibu wa salamu assalamu alaikum usijibu wa alaikum salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi usimjibu laja wa alaikum salamu wa rahmatullahi ahuja hambia salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu usimjibu laja wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu banda wapo Uislamu kwa usibaliza kama mtu mwanamme ukamba areme salamu mwanani wantu washe wala nacho mtu Uislamu nacho mtu mshika sibaliza kamba kana ujio kamba areme salamu wana wana washe shali salamu asolema arumie jila mwanamme shaka sika keska kaistwa kamba surumia jila mwanamshi shika sika kaistwa ukamba ule mtu mshe more masalamu wanaume asirumia delijila ishilahi la shuntushe yani yo yani somo kwa ni wasitoko limbazo kasisi twa roslam bala wa mtu kafiri au mtu myahudi au mtu lomba wae mtu mnaswara myahudi au mnaswara au mtu kafiri au mtu mushrik ahure masalamu wae mumjibu simjibu alaikum uzie chako simjibu alaikum salam amaneka haluha yangine yao warumiao wana maiza yao ya ahure masalamu bonjour au bonsoir yani zo kasina tamsha mtu islamu kustwa au kamba usandisa usiveza ureme mtu myahudi salamu au mreme mtu mnasara salamu au mreme kafiri au mtu mushriki salamu ustahari wae na wae na kasha ahureme salamu wa himu mjibu usimjibu alaikum uzie wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira alhamdulillahi rabbil alamin